kutafutia watu wetu ambaye hawana nguvu chakula. Kama mjuavyo Isiolo, tumekuwa na shida ya chakula. Lakini kuna kitu moja ambaye ningesema, Kenya, kuna pahali ingine Kenya, chakula iko mingi kama Nyandarua. Mi naona a problem Kenya ni distribution. Kwa vile kuna pahali kwingine iko mboga, iko carrot, iko viazi, lakini haikuji hapa. Sijui kama watu wanafikirianga watu ya Isiolo hawezi kula cabbage ama waweze kukula kukula viazi. Kwa hivyo ningeomba serikali ifikirie sana, because kama Kenya itainuka, we must think of our farmers, hata wale pahali pale popote. Kama vile deputy governor amesema vizuri, kuna mahindi Kitale, kuna mahindi Eldoret. Si kwanza tununue hiyo mahindi, we empower our farmers. Kama si hivyo, Tanzania hata Uganda iko mahindi. Ndio tusiende kule kwa GMO. Najua ile makosa naweza sema sisi tuko naye. Ni tukiangalia kwa uzuri. Siseme ati our scientists should tell us the truth. Na ifanywe research. I know in South Africa wamejaribu na wamefanya vizuri. Lakini hapa kwetu iko ukora mingi. Sasa inaweza kuwa hata ile imeharibika. Si tumeona watu wakinua hata ile chakula imeharibika wanatuletea. So that one is our fear.